Akiruri wa yanibu ambasada yembe South Mubunge njo nipo mudigi ino reitia siyadi utira na bonde nipo soka skuru kiume tuitite. Kaiteono kau, Mubunge one dhiritea kiure masibo bonde otira ritobara bonde brabuidi itikawiro KCP niba ukuma secondary nkuluki na rombetea karibadhiru gaitibara ungeke mugomo yukudetra barabara ya MAUA ATHIRU KINDAANI ya kiwa dhirikari nene ikambira kumibuidhi ya kaita katekuraya. Madio ni karugi, ayana ribotie. Itiere ntuko inkai alitoba sokera maskuru Mubunge wa Igembe South John Paul Mwirigi na kuria masibo tira neba kuthiatira matorene na kuona na bonde barabara adhiririe kirasi kia binana wa kuendo skuru si secondary form 1 akiuri ACIARI osio mikudhomi dhiana ba na ntubo kudhonde koturo bobo royo. Everybody telling me to look up, Kamudhiru 844 na kana kirasi kia binana ikirombere kuitha ikithira na kwa huwa na barabu honda barabu mbe tukwitha bakithira class 8 no mwankaba mbe kuitha waki tonya form 1 na kwa huu chief bakwa tombe kuitha tukia kikisha ndene ya 0 gaitu 1 ana barabu honda barabu mbe tukwitha bakithira class 8 bakumba kuitha waki tonya form 1 ikenda na baba mba kuitha waki ya maisha ni yo no tuteki on tukingi mwana mba kuitha ite ya kyo ende kitu kila kumba kuitha waki ite ya mwana wa 0 ikidhomu na kwa huu mwakatu mbe kuitha tukia insist ana beto bombe kuitha bakithoma na inya muntu akibanga mantu akaomba kuitha akibanga mantu ya kuhusu kithomo kwethe maandamano banga maandamano ya kuhusu ni hata mwana omba kuitha aita skuru omba kuitha akithoma banga maandamano ni hata mwana omba kuitha akurirwa mbecha ira omba kuitha akithoma chuo bwana Yesu asifiwe no to take into kinge tomba kuitha tukia na bau kukethea kwe kintu kyo tomba kuitha tukia na bau ikithomo ikiendana baba omba kuitha bakithoma na bomba kuitha abeitethia no nto ACIARI ba ngwitikia bomba itakuitha abeitaneria ana bethia be shukuru no nto iba wetekia royo ruo ana bao bakamba kuitha abeitethia maisha ne yo ni arankuluki aureti aritoki nyabosi omekithomone no sokia njara kire musiari na mpumimbe ya no nto bakubathomethia nabwe aritoa barabe shukuru no nto muciari kasi ate tekenda wethia we shukuru tafadhali eta shukuru ngangana na kidomo choko surprise mochiari na rora mochi a mochiari surprise omuone no ombe kwethe okithithia bubu ankiroki eto muikerie ala maimbea umaskuru na ngrendi ya ku e umaskuru na ngrendi ya kumbi umaskuru na ngrendi ya ku c plus kwethe yo gumba na mochiari ndina wete kia kaomba kwethe akiweru ankiroki no to akaomba kwethe akona ateka mirandhi akomba kwethe eto ethi mwana na mwana huwa akomba kwethe anweitethia na rojo rwaku muritwa nkwere John Paul ntethe MP milele rojo rwaku no withi yo kethe wi mutongori ende ne ya athirwe ne ne yege mbere ne ne mirwe kande ne akenya I Mubunge oyo John Paul na weto tongerie ne bwawe akethro aite theria ritwa kinyabara ba kuthiria skuru kuiwatira twanya tongwe nikenda baite thio turone kwa hivyo mimi nami nitaweza kujitolea kuhakikisha ya kwamba nimeweza kuweka sawa mikakati ambayo itaweza kusaidia pia wanafunzi ambao wanamaliza shule ili pia na wao waweze kupata nafasi za kazi katika Igembe hii. Na ndio maana mwaka huu ama katika hii financial year ya 2023-2024 tutaweza kujenga ICT lab ambazo wanafunzi wetu wale ambao wamemaliza shule wataweza kuwa wanafanya kazi pale na wataweza kupewa mwongozo na serikali bila malipo yoyote na hawa wataweza kuwa wanafanya kazi na ama watakuwa wanafanya kazi zile inchi za nje na watakuwa wanafaindika sababu kwa wiki ama wiki mbili watakuwa wanapata mishahara kwa zile kazi ambazo watakuwa wanafanya pale na uko ni uritingwe bwawe ndani ya gisho bunge ke assistant chiefs na chief betoma mabate no vishi na thizi ya ito kuwa ineke na tumba kwethe atu ibu tethia ito mbete kwethe atu kithi hata mantu ya waka police station ndene ya athiru wanda au nera ingi kethe ya kachuo nera ingi kethe na roa kanuni ikenda kwethe akwe na security ya kuwana dhiru watu umienda na chief mbe kwethe ankebora ke administrative areas hiru watu mba kwethe atu kiwaka kwena areas imu kwenda sub kwenda location kwena ingi kwenda sub location na ito mbete kwethe atukithi hata imwere yao kile mampio na inge narwa kidani mbete kwethe ankithi hata ireji kena na shio tumba kwethe atukiongela another sub locations another location
ikenda tumba kwitha tukiandika ana betu bakuma area I mubunge oyo John Paul aritia ya wendera akurura weje ni form si ambassador kirenda ni agishio kia ubunge kia Igembe South tweka paka kilingini kashoshe ya kwisha kuyena alimwambia simoni tweka paka kilingini ke reportera wero tv ku Igembe South beta Marion Karugi wa Kenya.